Bahati amejikuta akichezea matusi mazito sana kutoka kwa Wakenya ambao hawajafurahishwa na kila ambacho kimetokea. Unafahamu hapo jana aliachia ngoma mpya ambayo alimshirikisha Otile Brown, ngoma ambayo imeendelea kufanya vizuri mpaka kufikia sasa hivi chini ya masaa 24 imepata zaidi ya views 400,000 na watu wameendelea kuonyeshana upendo mkubwa sana kwa wimbo huo. Lakini sasa kwa upande mwingine imetokea kwamba eti Bahati aliiba huo wimbo kutoka kwa Otile Brown, na sio mimi nimesema, ni mashabiki ndio ambao wanaozungumza. Hebu sikiliza hii ngoma ya Otile Brown na Bahati. Baada ya kusikiliza hii, usikilize nyingine ya Marioo kutokea Tanzania. Sasa kuna hizo nyimbo mbili mtazamaji ambazo umezisikiza, ambazo watu wanadai kwamba Bahati aliiba huo wimbo wake kwa Marioo ama yeye ni wa Tanzania. Nitakusomea baadhi ya comments ambazo watu wamezicomment kutokana na hori kubwa ambayo Bahati anadaiwa kwamba aliiba. Nitaanza na comment ya Sami Kioko ambaye anasema hivi: sasa asitaje Diana dunia. Okay, mwingine asema poze kuja tetea mtoto wako maana hali itakuwa mbaya. Adana nasema aliachia bibi yake usani sahi ameanza wizi. Kayla anasema Bahati unafaa uchomwe, wewe ni mwizi. Mwingine asema Bahati hauna bahati. Mwingine asema Bahati ameiba ama ameibiwa. Una kipi cha kusema kutokana na hayo? Je, zinafanana? Niambia hapa kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.